Inakuaje mwana media wangu? Natumai popote ulipo upo salama. Basi bila kupoteza wakati wako mwingi, kwanza nataka nikupongeze kwa kuwa wewe ni mtu wa maana. Elewa tu, wewe ni mtu speciali. Na sababu ya kusema hivi ni kama sio wewe mimi nisingekuwa hapa nikipresent news. Lakini kwa niaba yako hapa nipo kidete nikitaka nikupashe na nikujushe kinachotokea. Basi kiwa wewe ni mwenye nyumba, nakwambia jisikie, jipambe, keti, kitako ni kujuze. Lakini wapo wewe ni mara ya kwanza kuingia kwenye familia yetu, nakwambia jisikie nyumbani, karibu hapa. Hapa ndipo nitakupa uhondo wote, habari zote zinazochipuka, ziwe entertainment, ziwe masomo, ziwe yani aina zote mimi nakupasha. Bila kuchukua muda wako mwingi, nataka kwanza ni kufanya introduction ya kile ninachokileta. Leo nilifanikiwa kutembea mitaa ya Nairobi. Nairobi ndo capital city ya Kenya. Na Nairobi ni town ambayo inaenea sana na inakuwa kwa kasi. Leo nikifanikiwa kutembea, niliamua kufanya upelelezi kidogo na nikaamua kutoa maneno pevu. Leo nikitaka tuangazie the stories concerning the prostitution or the prostitute in Nairobi. Hii ni kazi ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda sasa. Na hii kazi nichukuliwa ni kama kazi zingine. Kama vile fundi huamka kwenda kazini, kama vile muuzaji hutoka kwenda kuuza bidhaa zake, na kama vile mfanya biashara hutoka kufanya biashara yake au kwenda ofisini. Hivi basi imekuwa ni kama kazi tu. Hawa wanagono wameamua kufanya kazi kama kazi zingine. Wamekuwa wengi hapa mitaa ya Nairobi. Sana sana nikilenga, nataka nikupeleke Koinange. Je, ukisikia jina Koinange nini hutokea kwa akili yako? Natumai unawaza kile ninachowaza. Kwa akili ya watu wengi, ukisikia Koinange mtu anaogopa. Kwa maana unajua obvious, hao ni wanagono, malaya, washelati. Hao ndio tunaangazia leo. Hii place imejulikana sana kwa kuwa na prostitute wengi na wanaojitabua kwa kazi yao. Utawapata wanapenda kufanya kazi zao bila kuogopa mtu mchana au usiku. Japo mchana sio wengi vile, na kwambia hawa kazi yao wako tayari kuifanya. Kazi ya gono imefanyika sana hapa Kenya. Sana sana mchana utapata sio wengi wamepungua, lakini usiku ukipita yawa ni Mungu atakunusuru kama wewe huko interested na wao. Hawaogopi kuongea na mtu, iwe nani ama nani. Kijana, mzee au mzee balobalo, hawamtambui, wanaongea na kila mtu. Na hivi nimekuwa interested na story yao kwa sababu pia wao wanajituma sana. Tukisema kuwa ni kuweka bidii, ni kweli wanaweka bidii, sababu lazima utafute mtu ndo akupe kinyo unataka. Yeye anataka pesa, na unataka nini akupe, unachukua. Basi kama hizo ni kazi zao, nami nipo tayari nikujuze. Part 0 unaweza kuwapata sana. Nimesema ni Koinange Nairobi. Koinange Street imetambulikana sana na umalaya. Hapa kazi huenea sana, mpaka wasanii wengi wameangazia haya maeneo kwa kuwa pametambulikana. Na ndio ujua hawa watu hawaogopi, kila mara unawapata mchana bila kuogopa nani ala nani. Wanazungumzia tu kazi zao, wanakuita wewe kama mteja. Unamwona akikubeko na anakuita njoo, njoo customer nikuuzie. Na unaelewa, kama unaelewa, mnaenda mnafanya watu ngiri na kisha mnatoka. Baada ya hapo unampatia yake 200 au 300 au 500 kulingana na vile mtaagana na pia wakati unamtachukua. Hii kazi inataka mtu anajiaminia. Sio watu wengi wanaweza kubali. Na sababu zile watu husema ati zilichangia wajipate hapa, sana sana ukiuliza wengine japo wanakataa kuongea live kwenye kamera. Mmoja alinambia yeye alianza hii kazi akiwa campus. Na baada ya kukamilisha masomo kwenye campus, yeye aliangazia tu kuendelea na kazi yake. Kwa maana ndio inamlisha, iko na pesa ndio alisema inalipa. Aliamua tu kutulia hapa aendeleze kazi. Huyu unaona alianza akiwa chuo, kwa hiyo ni peer pressure ilimfanya anze hii kazi.
Mujira naye baada ya kumuuliza akasema yeye kilichochangia yeye kufanya hii kazi sio kitu kingine bali ni umaskini. Umaskini umemkita mpaka kaamua acha tu afanye hii kazi ya gono angalau na apate kitu cha kukidhi mahitaji yake na ya familia yake. Alisema kuwa yeye ndo breadwinner kwake, na kama wewe ni breadwinner kila mtu anakuangalia. Ukose hiyo ni tabu, upate hiyo ni fanaka kwako. Basi kama binadamu lazima ujitume ile wengine wasilale njaa. Basi mimi ndo kama mimi niliamua kutoka na kwenda mitaa kuuza mwili wangu. Hivi ndo nimekuwa nikipata kipato cha kulisha watoto. Mwingine naye baada ya kumuuliza kanabia yeye aliona tu afanye hivi. Alianza kitabu akiwa kwenye baa. Kwa hiyo yeye haogopi, ametambua hii kazi. Yeye amesema hatabui. Usipojichunga mimi sikuchungi. Hapa Nairobi nimekuja kutafuta pesa. Ukisikia hivi kama una ubongo mzuri, tafakari. Hii kazi ambayo inaendelea mchana. Haya maeneo ukiangalia vizuri utaona ni stage ya gari za MTN. Hizi gari ni za kwenda Murang'a. Murang'a, Nairobi na pia Nakuru. Hapa sana sana unawakuta wengi wamesimama kwenye ukuta. Hawaogopi, wanajiaminia. Mpaka wanaangaliana na watu tu bila kuogopa, lakini yeye anajua tu ako kazini kama kazi zingine. Anasimama kwenye hizi kuta. Sana sana hapa kuna hii duka inaitwa Mawati Agency. Utapata watu hapo wanafanya kazi zao. Tena hapa kwenye hii building na jengo lakini bado haijakamilika. Unawapata, ila sasa hivi wamesongezwa kidogo sababu ya ujenzi unaoendelea. Though sio hapo tu, wametapakaa kila pahali. Lakini mchana sana sana unawapata hapa. Hapo unamuona huyo ameketi, mwingine yuko hapa mbele wanakunywa chai sababu masaa ya kunywa chai yamefikia. Ina maana kazi lazima iendelee. Jua lichakae au jua liondoke, lazima kazi waifanye. Hii ni kazi ambayo inachukua kurisk. Una risk maisha yako, hutaki kutabua. Je, unajua unaweza ukapatana na magonjwa manazi kama vile ukimwi, gonorrhea, syphilis au kingine chochote kile. Tena hii ni kurisk life yako. Mtu mwingine anaweza kaja hapa akupe 200 aende akakutumie. Lakini unapofika huko kuta imekugeuka. Wao hawataki kuwaza hayo. Wao akili yake ni yeye na pesa. Basi naye customer ni kuja na kununua bidhaa yake. Ukiridhishwa nayo basi songa nayo. Hii inaumiza sana. Pengine ni kazi hakuna. Pengine ni serikali ya Kenya haifanyi bidii kuhakiki kuwa hakuna gono inaendelea. Lakini tena ningetaka ni blame binadamu. Mbona naamua kwenda kuuza mwili wake? Anaenda kufanya kazi ya gono ili akidhi mahitaji. Sioni kiwa wazo nzuri. Japo kazi hakuna, mimi siendelei sana na wachia tu hapo. Sasa tukiangazia wengine, huu ni msichana mdogo unayemwona hapo. Inaonekana huu ni kama ametoka shule juzi, hajakawia sana. Huu naye ni mama mwingine unamwona hapa, amesimama kwenye kando hapo kazini kama kazi zingine. Japo sio malaya tu wako hapo, kuna beggars pia unamwona. Bega amekuja kuomba pesa, yeye anamuelewa. Lakini leo story yake ambayo naangazia ni ya ukahaba Koinange Street. Huu ni mtaa ambao unatambulikana sana sana kwa kazi ya gono. Tunauangazia leo ili ujue. Wengine wanapata lunch, unaona hapo wameketi. Basi tusonge, twende kuzindi mbele. Leo nataka uone kila pahali. Uangalie pia the location of the street. Hapo ukiangalia ukivuka hivi unaenda kwenye stage ya gari za kwenda Malava. Hapo juu ukifika utaziona. Tena tukiangazia hapo utamuona huwa wanauzania bidhaa. Wako kwenye maafikiano ya biashara yao. Hawaogopi. Akikubali basi na waige waende wakafanye kazi yao. Tunapozidi nataka uende uzidi kama unaangalia. Ninapokupelekea video unaangalia. Unaangalia uone mitaa. Ndio udhibitishe kuwa hapa tupo kwenye Nairobi County.
the greatest city of Eastern Central Africa. Hao ni wengine wanaongea, lakini hao sio kazi hiyo wanafanya, hao ni biashara zako wanafanya. Tuzidi kuenda, hii ni mitaa ya Nairobi. Leo duka nyingi hazijafunguliwa, leo ni Sunday. Sunday huwa wanafunga, Jumapili ni kwenda mapumziko kanisani, ukitoka kanisani kwenda laha. Lakini hao watu wa kazi za gono wanatokea pia kufanya kazi. Wataboi Sunday au Monday, wanafanya Monday to Sunday. Tuzidi tu tukiangalia. Unapojiangalia vizuri na juu unaona. Nataka upate kuona uhodo wote ambao umekuwa ukifanyika hii street. Hii ni front line ya Koinage Street. Hapa ni mbele ya Toto, ukipangalia vizuri. Hapa hakuna ukahabu unaoendelea, lakini kuna watu huwa wamesimama huko na muona. Huo mwenyewe